Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulullah. Nimepewa dakika 7. Sitaki kurudia sana yale ambayo yamesemwa na mashekhe. Nafikiri wamegusa maeneo yote yale muhimu. Labda nitazigawa dakika 7 zangu katika maeneo mawili. Moja nitagusia tu na kuongezea maeneo machache katika maeneo ambao wao wameongea. Nitatumia nusu ya muda wangu kuongelea baadhi ya mifano kwa namna gani jitihada kama hizi zinaweza zikatukwamua na hali tulizonazo Waislamu leo hii Tanzania. Kama recap tu ya yale ambayo yameelezewa, Shebane ametuelezea vizuri kuhusu maana ya wakfu, na ni muhimu tukafahamu kwa sababu kuna mkanganyiko wakati mwingine watu hawajui kama ametoa kalichokitoa ni wakfu au sio wakfu. Imetoaje zile nguzo muhimu, na muhimu pia zimetajwa aina za wakfu kutokana na malengo ya hizo wakfu, kama ni kwa ajili ya umma kwa maana alwaqful khairi, au ni wakfu kwa ajili ya familia, au pia unaweza ukachanganya ikawa ina sehemu ya kwa ajili ya familia lakini pia sehemu kwa ajili ya umma. Lakini pia nafikiri kuna haja pia ya kumtaja mmoja katika baada ya zile nguzo, mtu anaitwa mutawali, ambaye msimamizi wa ile ambayo imetolewa pale, na changamoto nyingi ziko hapo. Ukiangalia mifano mingi, hata ile ambayo imeongea hapa Dr. Kasim, changamoto nyingi sana ziko kwa wale ambao wanapewa hizi mali za wakfu kuzisimamia kwa ajili sasa ya wale maukufu walei. Lakini pia historia imeelezewa kiujumla wake, kuanzia kipindi cha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kipindi cha maswahaba na jinsi walivyokuwa wanatoa wakfu za aina mbalimbali. Lakini pia nafikiri muhimu kugusia kidogo alichoongea Dr. Kasim. Nimepitia presentation yake, alikuwa ameandaa akupata muda, lakini kwa imesheheni vitu vingi ambavyo vingeweza kutufungua zaidi changamoto, mafanikio na wapi tunaenda, hasa katika swala zima la wakfu. Na amegusia swala la Muslim Chamber. Nafikiri sasa imefika muda Dr. Kasim kulifanyia kazi hili jambo kiupana wake zaidi. Mara nyingi amekuwa akiongelea swala la kuwa na chamber au umoja wa wafanyabiashara wa Kiislamu na kuweza kutumia kama platform. Lakini imeongelewa swala la mali zinazopotea, na niseme tu kwamba hizi mali zinazopotea ziko aina mbili. Kuna mali zinazopotea ambazo zinajulikana, tunaita active loss, yani unajua kirahisi kwamba kuna mali imepotea ya fulani, mali zilikuwa 40 kama alivyosema daktari, zimebakia 3 ngapi. Lakini kuna zile ambazo zimetolewa, yule aliyetoa kusema na yule aliyepokea hajasema, na mali zimepotea kwa namna hiyo nyingi, ukifuatilia kiundani wake. Lakini pia nafikiri kuna haja pia kugusia kidogo baadhi ya, najua mwongera kuhusu Awqaf Tanzania, taasisi ambayo imeanzishwa alhamdulillah ikiwa na malengo ya kutatua changamoto hizi tulizonazo za wakfu Tanzania, kuanzia kutoa elimu, kutoa taarifa, usimamizi, masuala ya governance kwa maana kusimamia vizuri hizi mali na kuzipa uwezo hizi taasisi ambazo zimepewa hizi mali. Lakini mada hii ilikuwa inaongelea wakfu kama moja ya mifumo ya kifedha ya Kiislamu ya kijamii ambayo kizungu inajulikana kama Islamic Social Finance. Sasa kwenye mifumo ya kifedha ya kijamii ya Kiislamu imegawanyika katika makundi matatu. Kuna zaka, kuna wakfu, na kuna ile mikopo inayotolewa bila kuwa na riba, qadr hasan. Sasa inategemea unaitumiaje. Sasa kwenye wakfu ambayo ndo mada yetu ya leo, inaweza ikasaidia sana kutatua changamoto nyingi tulizonazo Waislamu. Na ukiangalia takwimu zinaonyesha sasa hivi Waislamu duniani tuko takriban bilioni 2, ukiangalia kwa maana ya umma kwa upana wake. Lakini katika watu hawa Waislamu takriban milioni 350 wanaishi chini ya $1 na senti 25 kwa siku. Kwa hiyo Waislamu wengi sana wanaishi katika hali za umaskini, na moja ya kutatua hali hizi ni kutumia mali tulizonazo kwa uchache wake
na kuziendeleza, na vile vipato kutumika kwa ajili ya kuweza kutatua hizo changamoto tulizonazo za kijamii na za kiuchumi. Na inasikitisha, mfano takwimu zinasema kwamba 70% ya mali rasilimali duniani kwa maana ya mafuta, gesi, madini, 70% ipo kwenye nchi zenye Waislamu wengi, Muslim majority countries. Lakini bado nchi za Waislamu kuna wimbi kubwa sana la umaskini. Kwa hiyo tuweza kutumia hizi mali vizuri na kutumia mifumo kama hii ya wakfu vizuri na zaka kuweza kutatua hali hizi. Mfano, leo hii tuna benki za Kiislamu 5 Tanzania, alhamdulillah, na zinatoa huduma za kifedha, na huduma za kifedha ni moja ya huduma muhimu sana kwenye kuamua maisha ya watu kiuchumi. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba mifumo ya kibenki mingi haijatengenezwa kuwafikia watu wa chini, hasa wafanyabiashara wadogo na watu ambao wanaishi katika hali za chini. Sasa moja ya namna ya kutatua ni kuangalia namna gani ya kutumia mifumo kama wakfu. Mfano kama cash wakfu leo itaongelewa na uzinduzi wake hapa, wakfu ya fedha taslimu zikakusanywa na zikaingizwa kwenye mifumo ya utoaji wa mikopo midogo kwa maana ya microfinance, na wakapatiwa watu wafanya biashara wadogo katika mikopo ambayo haina riba na haina masharti yale ya kibenki. Kwa hiyo wakfu inaweza kutumika katika namna hiyo. Lakini pia wakfu inaweza kutumika kwa sababu mfano ukiangalia wafanya biashara labda kina mama zetu wafanya biashara wadogo sana, wale wa chini, akienda benki hawezi kupata mkopo. Wengi wao anatakiwa wawe na mali sio ameshika kwa maana ya dhamana, anatakiwa wawe na rekodi za miaka 2-3. Hali hii kiukweli kabisa watu wa chini hawawezi kupata hiyo mikopo. Kwa lazima iweke mifumo mbadala ya kuweza kuwasaidia. Mojawapo ni hizi fedha za ndogo kwa maana ya SACCOS, vikoba. Sasa wanapataje hizi fedha? Leo tuna SACCOS ya TAMPRO imekopa kwa muda mrefu, inahitaji kuwezeshwa. Na mama wako kwenye vikoba ni vidogo, wanahitaji kuwezeshwa. Mifumo hii ya cash wakfu inaweza kutumika, fedha zikapatikana, ikatolewa mitaji kwenye hizo SACCOS, na SACCOS hizi zikatoa mikopo midogo kwa vijana na kina mama wakaweza kutoka katika hali za chini. Lakini ukifuatilia pia kufuatilia research utagundua kwamba kuna mstari mdogo sana upo kati ya biashara na umaskini, hasa kwa wafanyabiashara wadogo. Leo hii ukikuta labda mama wa Kiislamu anafanya biashara yake ndogo na mapato yake madogo, ikitokea akapata maradhi au mtu wake wa karibu akapata maradhi, chances atatumia zile fedha za biashara. Yale maradhi akimaliza kutibu na ile biashara imefanya nini? Imekufa. Sasa lazima tutufanye utaratibu wa kutumia mambo ya wakfu kutengeneza mifumo ya bima ya Kiislamu ndogo kwa maana ya micro takaful, ili wakatiwe bima za Kiislamu ziweze kuwasaidia kwenye masuala ya majanga mbalimbali, maradhi, ili wanapopata majanga haya wasitumie fedha zao za biashara. Na hii ni moja ya sehemu pia ya kuweza kutumia wakfu, hasa wakfu wa fedha taslimu, ukaikezwa, kile kipato kinachopatikana kikaenda kufanya hiyo kazi. Nitoe mfano mmoja wa mwisho. Taasisi moja inaitwa Akhwat, ipo Pakistan. Wamefanya kazi kubwa sana kuhusiana na kutumia sadaka na kutumia zaka kwenye kutatua changamoto za watu. Hii taasisi ilianza 2001 na ilianza program ya kutoa mikopo, microfinance, lakini leo ina programs mbalimbali. Ina program ya mikopo, ina program ya elimu, ina program ya kugawa nguo kwa ajili ya watu ambao hawana uwezo, ina program ya afya, na sasa hivi ina program pia kwa ajili ya kutoa nyumba, mikopo ya nyumba zile ambazo za hali ya chini, affordable housing. Leo hii taasisi imeshatoa mikopo. Khader Hassan na yeye anatoa mikopo ya Khader Hassan tu zaidi ya dola bilioni 850. Kwa hiyo utaona namna gani sadaka na zaka zikitumika vizuri zinaweza zikawafikia watu. Na watu ambao wamefaidika na mfumo huu kwa Pakistani ni zaidi ya milioni 6.3. Wananchi wa Pakistani wamepata mikopo hiyo ya Khader Hassan na wameweza kutatua changamoto zao. Kwenye elimu wamefanya programs mbalimbali, wamechukua mashule ambayo yalikuwa hayafanyi vizuri, wao wamefanya uwekezaji, wanasimamia yale mashule, na leo takwimu zinasema wana zaidi ya mashule 305, wana vyuo zaidi ya 3. Kwenye afya, unajua kuna ndugu zetu hapa Tanzania wanafanya jitihada kubwa za kusaidia kutoa huduma za afya
kwa wagonjwa ambao hawana ndugu, hawana uwezo. Hawa mabwana wa Akwat Pakistan kupitia michango hii, sadaka na zaka na nini, wameweza kuwafikia na kutoa huduma kwa wagonjwa zaidi ya 590,000 hasa magonjwa kama sukari, kwa kupitia sadaka ambazo zimetumika vizuri. Sasa moja ya siri kubwa ya haya mambo mawili nimalizie. La kwanza ni usimamizi, governance. Hizi mali zinapotolewa, hizi fedha zinazotolewa, nani anapewa, nani anasimamia, nani anagawa. Hili ni moja ya changamoto hizo nazo hasa hata katika masuala ya wakfu Tanzania. Na mwisho ni masuala ya uwazi. Leo nimepewa mada hapa, nitaongea baadaye kuhusu matumizi ya teknolojia kwenye wakfu. Najaribu kutoa mifano namna gani teknolojia inaweza ikatumika kuweka uwazi. Sasa hivi nimeongelea hii taasisi ya Akwat, ukienda kwenye tovuti yao sasa hivi utakuta ripoti zao za fedha zote ziko pale. Utasoma, utajua umepata kiasi gani, umetumia kiasi gani kimeenda kwenye mikopo, kiasi gani kimeenda kwenye elimu. Kwa hiyo ni muhimu ukitaka mambo yafanyike kuweza kuweka uwazi wa hali ya juu. Kwa hiyo nisema niongeze haya katika yale ambayo mashehe wameongea ili kuweza tu kuchagiza mada yetu ya wakfu na mada zingine ambazo zinakuja baadaye. Barakallahu fik wa jazakallahu khairan. Amin. Nashukuru sana Sheikh Salim Awadhi kwa nyongeza hiyo.